kulingana na ile masuluhisho yaliyozungumzwa na kesi za Matiang'i kwamba schools zitakuwa registered, na nafikiri ile ni kwa sababu kuna hii accident imetokea mwezi huu wa Desemba, ikajalia kwamba walikuwa wanaangalia jini nini kinachangia mambo ya accident, kisha kwamba imefikia upande ya driving school. Sasa ni vizuri kusema kwamba driving schools hakika hawasababishi ajali katika barabara zetu. So leo tukaonea, waje tusungumze kwamba driving schools baada ya kufeli wanafunzi huwa wanatokea wanaenda barabarani. Leo wanafunzi hata umefeli, wengine wamemaliza hata miaka 10 na unakuta amekosa accident. Una shule, how does a girl come now? He has been driving for the last 10 years, 15 years, 20 years. Leo amekosa accident. How does a driving school come? ECNC, kupeana PSC, public service vehicle ya abiria. Mtu amekuwa na license miaka 10, hajapeleka gari, lakini license yake ni miaka 10. Anapewa gari, anaanza kuendesha. Ana experience. What is ile ile experience license iko ni miaka 10. Lakini mtu mwenyewe ana experience. Wacha mkuzi wa NTC, traffic headquarters, na wale wote wanahusika. Watafute through all PSC holders, all driving, all drivers ambao kuna PSC. Wafanye retest, wao retested, warudi back na kwa shule before you are given a PSC. Sasa mtu akipita 45 years, kuona imekuwa ni shida. We should have eye test, compulsory. Eye test must be there for all drivers wanaendesha maroli na magari. Compulsory. They can regulate it.